Naomba ndugu zangu tuliokaa nyuma pembeni tungekuja mbele hapa ili tuwe tunatazamana, nitupe mawe kidogo. Tutupe mawe. Tafadhali sana kwa heshima na taadhima. Mlio huku naomba tukae mbele ili tuwe tunatazamana wakati natupa mawe. Naomba niseme kitu kimoja mbele yenu wana Mbeya. Mbunge wenu, nimekuwa mstari wa mbele katika kupambana vita ya madawa ya kulevya toka nikiwa kijana mdogo wa miaka 18 19 kupitia mziki wangu. Katika albamu yangu ya kwanza mwaka 94 nilikuwa na nyimbo ilipewa jina kabisa madawa ya kulevya. Yanatisha madawa ya kulevya. Kwa hiyo sio vita ya mchezo mchezo. Tunaijua. Na ndio maana unaponyanyuka kijana kutuyo wa Dar es Salaam hata kumtaja jina Star. Kuna siku nikasema huyu kijana na jinsi anavyoenda na tabia zake, natamani sana wangemleta Mbeya hapa awe mkoa mkoa hata miezi mitatu tu, alafu amrudishe huko alikotoka. Kwa sababu analeta mchezo. Swala la madawa ya kulevya ni swala serious. Linataka weledi. Linataka umakini mkubwa katika kulifuatilia. Sio kusimama kwenye majukwaa na kuanza kutajataja watu majina tu kwenye karatasi ambayo imeandikwa kwa mkono, haina unasimama tu pale fulani fulani sijui mbole sijui nani kamcheki ngasema huyu amefika mbali sasa. Huyu amefika mbali mpaka mbole. Kwanza ni furahi sana mbole kutokwenda, kwa sababu mbole angeenda ina maana angekuwa amebariki uvunjaji wa utaratibu wa uendeshaji nchi. Nikamwangalia huyu nikasema huyu mbona ana wenge? Akiamka akamtaja huyu, akiamka akamtaja huyu, hapo anaita ukazameni, anapiga simu kwa wabunge wa viti maalum kule, na kesho namtaja fulani na fulani. Ukikaa kesho kamtaja kweli? Nikasema huyu tumkate wenge huyu. Unaweza wanasema hivi basi, na mimi namwambia hivi, alafu atafanya hivi tuone kama atafanya hivi. Alifanya aje fanya? Kata wenge kabisa. Swala tunaunga mkono, tena nimpongeze baada ya figisu figisu hizi fujo za huyu kijana. Naomba nimpongeze Rais Magufuli kwa kuliona hili na kumchagua kamishna sasa wa tume ya kusimamia swala hili nyeti sana katika dunia. Swala la madawa kulevya sio la Mbeya wala sio la Tanzania, ni vita ya toka miaka ya 50 huko duniani kote. Unasikia Trump rais wa Marekani saizi anajenga ukuta, kisa cha kujenga huo ukuta ni kuzuia madawa kulevya, alafu unatoka na karatasi umeandika na mkono wa kushoto unaanza kusoma majina ya watu pale ovyo ovyo wakati umetoka chooni. Hata kunao janao unaandika majina ya watu unaanza kusema ovyo, unachafua sifa za watu eh? Mtu kama Sugu umtaje leo. Sugu amejenga jina lake kwa kia sido. Ami ni Mwanjelo pale sokoni. Tunauza mitumba na wachania mistari washikaji. Washikaji wananiambia umetisha unaweza. Nawaambia nifanyaje, wanasema nenda da kule karekodi. Napanda fresh ya shamba naenda na rekodi da. Dara natoka na nchi nzima inanijua. Natoka taratibu 98 sana 7 naanza kwenda Uholanzi, narudi Sweden, narudi. Natoka na kwenda Marekani, Uingereza, nazunguka dunia nzima. Miaka 25 leo baadaye unasimama unataja jina langu pale kimchezo mchezo ili kupata sifa kwa mademu wako kwamba wewe uogopi. Ili kupata sifa kwa mademu wako kwamba wewe uogopi, namtaja mtu yote, unamtaja Sugu. Alafu unasema haina tatizo, akija kama usiki si anaachiwa. Naachiwa wakati nimeandikwa kwenye mitandao. Sasa hivi dunia ya mitandao, huwezi kujua Sugu kesho atakuwa nani. Leo hii nani alijua Sugu atakuwa mbunge? Sio alikuwa anatuzalau hata tulipokuwa sasa atakuwa mbunge. Kesho tunaenda tukao tuko katika renki za kimataifa huko. Kitu cha kwanza sasa hivi mtu ukimtambulisha jina anaweka kwenye mtandao kukuangalia. Akiweka kwenye mtandao mambo yako yote yanaibuka. Sasa unaweka jina langu pale, alafu habari ya kwanza alishutumiwa madawa ya kulevya, alafu mwishoni ndio akaachiwa. Mtu afiki mwisho na madawa anaogopa anaacha.
kabisa atakaa pembeni. Huyu mtu afai. Alafu wewe unaita mchezo mchezo, eh? Wewe unaita mchezo mchezo unasimama pale unaharibu majina ya watu. Bomi nimpe big up. Wanasema tulisema atukosoi ovyo ovyo. Hatuna chuki binafsi. Mtu anapofanya kitu kizuri tunasema rais amefanya kitu kizuri kwa kuona kwamba hii vita imeingia vurugu, imeingia siasa na kuamua sasa kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana wenye eledi aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi, sio alikuwa nani? Mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita. Leo hii anakuja kuwa mkuu wa mkoa hajatimiza hata mwaka. Anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Amefika mbali sasa. Huyu amefika mbali, mpaka Mboye. Kwanza nifurahi sana Mboye kutokwenda, kwa sababu Mboye angeenda ina maana angekuwa amebariki uvunjaji wa utaratibu wa uendeshaji nchi. Nikamwangalia yule nikasema huyu mbona ana wenge? Akiamka akamtaja huyu, akiamka akamtaja huyu, afa anaita ukazameni, anapiga simu kwa wabunge wa viti maalum kule, ameee na kesho namtaja fulani na fulani. Ukikaa kesho kamtaja kweli? Nikasema huyu tumkate wenge huyu. Unaweza wanasema hivi basi na mimi namwambia hivi, alafu atafanya hivi, tuone kama atafanya hivi. Alifanya hajafanya? Kata wenge kabisa. Swala tunaunga mkono, tena nimpongeze baada ya figisu hizi fujo za huyu kijana. Naomba nimpongeze Rais Magufuli kwa kuliona hili na kumchagua kamishna sasa wa tume ya kusimamia swala hili nyeti sana katika dunia. Swala la madawa kulevya sio la Mbeya wala sio la Tanzania, ni vita ya toka miaka ya 50 huko duniani kote. Unasikia Trump rais wa Marekani sasa hivi anajenga ukuta, kisa cha kujenga huo ukuta ni kuzuia madawa kulevya. Alafu unatoka na karatasi umeandika na mkono wa kushoto unaanza kusoma majina ya watu pale ovyo ovyo wakati umetoka chooni, hata kunao janao unaandika majina ya watu unaanza kusema ovyo. Unachafua sifa za watu, eh? Mtu kama Sugu umtaje leo. Sugu amejenga jina lake kwa kiasido. Ami ni Mwanjelo pale sokoni. Tunauza mitumba na wachania mistari washikaji. Washikaji wananiambia umetisha, unaweza. Naambia nifanyaje? Anasema nenda da kule karekodi. Napanda fresh ya shamba, naenda na rekodi da. Dara natoka na nchi nzima inanijua. Natoka taratibu 98 sana 7 naanza kwenda Uholanzi, narudi Sweden, narudi. Natoka na kwenda Marekani, Uingereza, nazunguka dunia nzima. Miaka 25 leo baadaye unasimama unataja jina langu pale kimchezo mchezo ili kupata sifa kwa mademu wako kwamba wewe uogopi. Haina tatizo, akija kama usiki si anaachiwa? Naachiwa wakati nimeandikwa kwenye mitandao. Sasa hivi dunia ya mitandao, huwezi kujua Sugu kesho atakuwa nani. Leo hii nani alijua Sugu atakuwa mbunge? Sio alikuwa anatuzalau hapa tunapokuwa sasa tunakuwa mbunge. Kesho tunaenda tukao tuko katika renki za kimataifa huko. Kitu cha kwanza sasa hivi mtu ukimtambulisha jina anaweka kwenye mtandao kukuangalia. Akiweka kwenye mtandao mambo yako yote yanaibuka. Sasa unaweka jina langu pale, alafu habari ya kwanza alishutumiwa madawa ya kulevya, alafu mwishoni ndio akaachiwa. Mtu afiki mwisho ana madawa kanaogopa, anaacha kabisa, atakaa pembeni. Huyu mtu afai. Alafu wewe unaita mchezo mchezo, eh? Wewe unaita mchezo mchezo, unasimama pale unaharibu majina ya watu. Bomi nimpe big up. Wanasema tulisema atukosoi ovyo ovyo, hatuna chuki binafsi. Mtu anapofanya kitu kizuri tunasema rais amefanya kitu kizuri kwa kuona kwamba hii vita imeingia vurugu, imeingia siasa na kuamua sasa kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana wenye eledi aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka
juzi sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu wa mkoa hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Ni vita ya toka miaka ya 50 huko duniani kote. Unasikia Trump rais wa Marekani sasa hivi anajenga ukuta. Kisa cha kujenga huo ukuta ni kuzuia madawa kulevya. Alafu unatoka na karatasi umeandika na mkono wa kushoto unaanza kusoma majina ya watu pale ovyo ovyo. Wakati umetoka chooni. Hata kunao janao unaandika majina ya watu unaanza kusema ovyo. Unachafua sifa za watu. Mtu kama Sugu umtaje leo. Sugu amejenga jina lake kwa kiasido. Amini Mwanjelo pale sokoni. Tunauza mitumba na wachania mistari washikaji. Washikaji wananiambia umetisha unaweza. Naambia nifanyaje, anasema nenda da kule karekodi. Napanda fresh ya shamba naenda na rekodi da. Dara natoka na nchi nzima inanijua. Natoka taratibu 98 sana 7 naanza kwenda Uholanzi, narudi. Sweden narudi. Natoka na kwenda Marekani, Uingereza, nazunguka dunia nzima. Miaka 25 leo baadaye unasimama unataja jina langu pale kimchezo mchezo ili kupata sifa kwa wademu wako kwamba wewe uogopi. People. Ili kupata sifa kwa wademu wako kwamba wewe uogopi na mtaja mtu yote, unamtaja su. Alafu unasema haina tatizo. Akija kama usiki si anaachiwa. Naachiwa wakati nimeandikwa kwenye mitandao. Sasa hivi dunia ya mitandao. Uwezi kujua Sugu kesho atakuwa nani. Leo hii nani alijua Sugu atakuwa mbunge? Sio alikuwa anatuzalau hapa tunapokuwa sasa tunakuwa mbunge. Kesho tunaenda tukao tuko katika ranki za kimataifa huko. Kitu cha kwanza sasa hivi mtu ukimtambulisha jina anaweka kwenye mtandao kukuangalia. Akiweka kwenye mtandao mambo yako yote yanaibuka. Sasa unaweka jina langu pale, alafu habari ya kwanza alishutumiwa madawa ya kulevya, alafu mwishoni ndio akaachiwa. Mtu afiki mwisho ana madawa, anaogopa, anaacha kabisa, atakaa pembeni. Huyu mtu afai. Alafu wewe unaita mchezo mchezo, eh? Wewe unaita mchezo mchezo, unasimama pale unaharibu majina ya watu. Bomi nimpe biga, wanasema tulisema atukosoi ovyo ovyo. Hatuna chuki binafsi. Mtu anapofanya kitu kizuri tunasema rais amefanya kitu kizuri kwa kuona kwamba hii vita imeingia vurugu, imeingia siasa, na kuamua sasa kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana mwenye eredi, aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu wa mkoa hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Dara natoka na nchi nzima inanijua. Natoka taratibu 98 sana 7 naanza kwenda Uholanzi, narudi. Sweden narudi. Natoka na kwenda Marekani, Uingereza, nazunguka dunia nzima. Miaka 25 leo baadaye unasimama unataja jina langu pale kimchezo mchezo ili kupata sifa kwa wademu wako kwamba wewe uogopi. People. Ili kupata sifa kwa wademu wako kwamba wewe uogopi na mtaja mtu yote, unamtaja su. Alafu unasema haina tatizo. Akija kama usiki si anaachiwa. Naachiwa wakati nimeandikwa kwenye mitandao. Sasa hivi dunia ya mitandao. Uwezi kujua Sugu kesho atakuwa nani. Leo hii nani alijua Sugu atakuwa mbunge? Sio alikuwa anatuzalau hapa tunapokuwa sasa tunakuwa mbunge. Kesho tunaenda tukao tuko katika ranki za kimataifa huko. Kitu cha kwanza sasa hivi mtu ukimtambulisha jina anaweka kwenye mtandao kukuangalia. Akiweka kwenye mtandao mambo yako yote yanaibuka. Sasa unaweka jina langu pale, alafu habari ya kwanza alishutumiwa madawa ya kulevya, alafu mwishoni ndio akaachiwa. Mtu afiki mwisho ana madawa, anaogopa, anaacha kabisa, atakaa pembeni. Huyu mtu afai. Alafu wewe unaita mchezo mchezo, eh? Wewe unaita mchezo mchezo, unasimama pale unaharibu majina ya watu. Bomi nimpe biga, wanasema tulisema atukosoi ovyo ovyo. Hatuna chuki binafsi. Mtu anapofanya kitu kizuri tunasema
Rais amefanya kitu kizuri kwa kuona kwamba hii vita imeingia vurugu, imeingia siasa, na kuamua sasa kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana wenyeheredi, aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi, sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu wa mkoa, hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Jamii yetu yote unamtaja su, alafu unasema haina tatizo, akija kama usiki si anaachiwa, na achiwa wakati nimeandikwa kwenye mitandao. Sasa hivi dunia ya mitandao, huwezi kujua Sugu kesho atakuwa nani. Leo hii nani alijua Sugu atakuwa mbunge? Sio alikuwa anatuzalau hapa tulipokuwa tunasema tutakuwa mbunge. Kesho tunaweza tukawa tuko katika renki za kimataifa huko. Kitu cha kwanza sasa hivi mtu ukimtambulisha jina, anaweka kwenye mtandao kukuangalia. Akiweka kwenye mtandao mambo yako yote yanaibuka. Sasa unaweka jina langu pale, alafu habari ya kwanza alishutumiwa madawa ya kulevya, alafu mwishoni ndio akaachiwa. Mtu afiki mwisho na madawa, anaogopa, anaacha kabisa, atakaa pembeni. Huyu mtu afai. Alafu wewe unaita mchezo mchezo, eh? Wewe unaita mchezo mchezo, unasimama pale, unaharibu majina ya watu. Kwani nimpe biga, wanasema tulisema atukosoi ovyo ovyo. Hatuna chuki binafsi. Mtu anapofanya kitu kizuri tunasema. Rais amefanya kitu kizuri kwa kuona kwamba hii vita imeingia vurugu, imeingia siasa, na kuamua sasa kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana wenyeheredi, aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi, sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu wa mkoa, hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Jina anaweka kwenye mtandao kukuangalia. Akiweka kwenye mtandao mambo yako yote yanaibuka. Sasa unaweka jina langu pale, alafu habari ya kwanza alishutumiwa madawa ya kulevya, alafu mwishoni ndio akaachiwa. Mtu afiki mwisho na madawa, anaogopa, anaacha kabisa, atakaa pembeni. Huyu mtu afai. Alafu wewe unaita mchezo mchezo, eh? Wewe unaita mchezo mchezo, unasimama pale, unaharibu majina ya watu. Kwani nimpe biga, wanasema tulisema atukosoi ovyo ovyo. Hatuna chuki binafsi. Mtu anapofanya kitu kizuri tunasema. Rais amefanya kitu kizuri kwa kuona kwamba hii vita imeingia vurugu, imeingia siasa, na kuamua sasa kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana wenyeheredi, aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi, sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu wa mkoa, hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Afai. Alafu wewe unaita mchezo mchezo, eh? Wewe unaita mchezo mchezo, unasimama pale, unaharibu majina ya watu. Kwani nimpe biga, wanasema tulisema atukosoi ovyo ovyo. Hatuna chuki binafsi. Mtu anapofanya kitu kizuri tunasema. Rais amefanya kitu kizuri kwa kuona kwamba hii vita imeingia vurugu, imeingia siasa, na kuamua sasa kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana wenyeheredi, aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi, sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu wa mkoa, hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Mtu anapofanya kitu kizuri tunasema. Rais amefanya kitu kizuri kwa kuona kwamba hii vita imeingia vurugu, imeingia siasa, na kuamua sasa kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana wenyeheredi, aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi, sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu wa mkoa, hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu.
kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana mwenye heredi, aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi, sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu mkoa hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi, sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu mkoa hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Juzi sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu mkoa hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Miezi sita, leo hii anakuja kuwa mkuu mkoa hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu. Sheria na upelelezi na kila kitu. Sheria na upelelezi na kila kitu. Upelelezi na kila kitu. Na kila kitu.